akupali kupaliki, kusamehe dhambi, kukupa Roho Mtakatifu na ufalme wa mbinguni. Mesikia kuwa yeye utimisa handi sake sote aliso aindi watu wake. Kama mdhamini wa mtoto huyu, naomba uniambie mambo haya kwa kinywa chako kwa niapa ya mtoto huyu, ya kwamba atakapofikia umri unaofaa utamwambia fiapo ulivyo hapa kwa niapa yake. Je, utamkataa shetani na kasi zake sote, rasi siso na mahana, mambo ya kidunia, mawaso, mahofu ya kimwili na mwongozo? Sema ndio, nimeyakataa yote. Ndio, nimeyakataa yote. Unaamini katika ukiri wa imani? Ndio, ninaamini. Ungependa mtoto huyu apatiswe katika hiyo imani? Hivyo ndivyo ninapenda. Ningependa utuambie hiyo imani ambayo ungependa huyo mtoto akaweze kupatiswa. Ili atakapofikia umri unaofaa utamfundisha hiyo imani ambayo unaapa siku ya leo, utaweza kumfundisha na kumwambia. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Mumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akasaliwa na Bikira Mariamu, akateswa samani za Pontio Pilato, akasurubiwa, akava, akasikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafuka kutoka kwa wafu, akatoka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la watu wote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Ungependa apatiswe katika hiyo imani? Hivyo ndivyo ningependa. Wapendwa, Mungu apendaye sana na kutoa mwanae wa pekee, aliamuru watoto wapelekwe kwake na kuteta na wanafunzi wake kwa kumkataa, kutaka kuwasuhia. Ameahidi wote wamtumainio maisha ya mbinguni kuwa wasiponyenyekea kama mtoto hawatafikia. Tena mmesikia alivyo wapenda watoto, kuwatendea wema, kuwapokea mikononi mwake na kuwabariki. Tuwe na imani kuwa atamjaza mtoto huyu wema kwa ajili ya rehema zake nyingi. Atamfanya kurithi ufalme wa milele, kumtunza na kumfanya kuishi akifuata na kuwa mwema siku sote. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba walioketi tusimame, tunapongozwa na wimbo wa kuelekea Jordan. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake tumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa Shabbat Shalom.
waishie milele. Mwanao Yesu Kristo alidhirisha umuhimu wa upatiso kwa kupatiswa na Yohana katika mto Yordani. Roho wako Mtakatifu akashuka juu yake kama njiwa. Alitokwa na damu pafuni mwake pale msarapani kwa ajili ya utakaso wetu. Utume wako ni mkuu kwa wanafunzi, ni kuenenda katika mataifa yote na kuwapatisa walio tupu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukuomba uyapariki haya manchi yawe matakatifu daima, ili anayepatiswa ashiriki kufa na kufuka pamoja na Kristo, amfanye anayepatiswa kung'ara kama theruji, andamu wa kale apate kusikwa hapa na andamu wa sasa aonekane upya. Sasa nataka msimamisi aweze kumpea mtoto jina. Bryant Kandudo, na kupatisa katika jina Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndiwa Yesu kwa kusafisha na kuosha kwa damu ya Kondoo. Tutaendelea kwa maombi. Ningetaka kujulisha mtoto huyu amefikia kiwango cha kwamba Mungu atamweka ishara ya msalaba kwa uso, dhihirisho ya kwamba sasa amebatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivi sasa ni kumaanisha maisha ya mtoto huyu imebadilika kutoka leo. Wazazi watamwelekesha katika njia za Mungu, na vile vile watamwelekeza katika kumjua Mungu zaidi, na vile vile wazazi wa kiroho waendelee hivyo hivyo, na Mungu aendelee kumbariki na kumbariki hata na wazazi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tuweze kuwapikia makofi hao mazuri. Tomba sasa muangalie watu. Tomba muangalie watu. Kama jinsi ambavyo mnajua ya kwamba tunaungana na familia hii katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto huyu na mahali ambapo amemtoa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo nataka wasasi waweze kutoa sadaka ya shukrani, kisha nasi kanisa tutaungana pamoja na wao kumshukuru Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wale wananjia kwamba Bryant kuna wakati alikuwa mgonjwa, na sisi wote tukapanda mbegu ya imani, na kila mmoja tukachangia. Bwana Yesu asifiwe. And today we see and we testify that healing God is with this child. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaomba awasasi sasa waweze kumshukuru Mungu jinsi ambavyo wameahidi, atatoa sadaka yao ya shukrani mbele ya watu wote katika kumshukuru Mungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tuongoze kwa wimbo moja tunapokuja kushiriki nao katika kushukuru Mungu. Twaja kusema asante, twaja kusema unastahili. Twaja kusema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tukabidhi sadaka hizi zimetolewa kwa ajili ya mtoto huyu kukushukuru kwa sababu mtoto ni baraka itokao kwako, baraka uliyowapatia wazazi, baraka ambayo imepitia kwa changamoto nyingi, na wewe mwenyewe ukamwezesha leo akaweze kuingia katika ufalme wako kwa njia ya upatizo. Mbariki sadaka hizi na Wakristo wote ambao wamehusika, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Nitomba sasa tuweze kuketi. Tuweze kuketi. Kwa sasa nataka sijini nani atashukuru kwa niapa ya familia, kwa ajili ya sisi wote kuwa na wao na kujiunga na wao katika kushukuru Mungu. Okay, praise God once again. Amen. Praise God. Amen. As I've said, I'm Susan Kadundo, the brother to Clarkson Kadundo, and the aunt to Bryant Kadundo. It has been a long journey from 21st of May up to now. Nothing we can say but just to appreciate God for the work that he has done on our side, because it was not an easy task. When you go to the hospital seeing your son on ICU, it was not an easy task.
even back at home, we were really pissed off, or we were really on the lower part of the side, or we could not do anything. Even if you are at work, nothing you can do. The only thing that you can do is to call every moment to ask whether is he still alive, or there is any bad news which is following. I could not work. I took like 1 week giving my classes to other teachers so that they can take over those lessons, because that 40 minutes I could not stand. Anytime I was in class, the only thing I could do is to get outside and make a call, and I could call the whole day without cease. But up to now, sometimes I can make a call, talk to baby Bryant, and I'm always happy. And that's why I saw it was good to travel all the long yesterday. I could not make it on Friday because of my nature of work. So I traveled yesterday from 6. I was in Nairobi by 1. Then today in the morning, here we are. Thank you, God, for the gift of life. And I appreciate the members of the church. There was a time I was at Kenyatta. Some few members of the church were there, but I didn't get opportunity to talk to them. But we appreciate the work that you have done on your side. We are still appreciate. If any time you come to Kisumu, just make a call. I know you can call Sister Purity. She can call me. We can connect. We can meet. We can take a cup of water if life can allow us. Otherwise, I appreciate the effort that you have done on your side. Thank you. Amen. We appreciate this family. Wanapoketi tuwapigie makofi mazuri. Asanteni sana. Mefika mwisho wa ipande ya upatizo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Taomba sasa uweze kuketi na ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.